Hey guys, karibuni kwenye channel yangu, karibuni tutayarishe pasta. Karibuni sana kama uje subscribe, usubscribe kwenye channel yangu. Nimekaa bila kuposti kwa sababu ya hii ugonjwa wa corona, imeniogopesha sana. Na tuombe Mungu atuepushe jameni, maana watu wanakufa kiukweli. Asanteni, karibuni tena. Kwanza kabisa nitaanza na kuchemsha pasta yangu. Teka chumvi kiasi, mafuta kiasi na maji pia kiasi. Kisha ni mwage yale pasta yangu niache yachemke. Nitakuwa na sifuria nyingine kando ya kupika nyama. Nitakaanga vitunguu, carrots, nyanya kabla kuweka nyama. Kumbuka pasta tulipika na chumvi. So hapa nitaongeza tu chumvi kidogo. Isizidi chumvi. Nyama iko tayari na pasta pia iko tayari. So hapa ni kumix tu. Hakikisha umetoa maji kwenye pasta. Isiwe na maji. Nachanganya vizuri kisha nirudishe tena jikoni. Pasta iko tayari. Usisahau kusubscribe na kulike kwenye channel yangu. Thank you for watching. Bye.